Kisa chenyewe ni kitendawili kukitegua. Jinsi msongamano ulivyotokea na wanafunzi 14 kuaga, huku wengine 40 wakibaki na majeraha. Viongozi kadha wa kadha walifika hapa shuleni wakiongozwa na naibu wa rais Daktari William Ruto. Ruto aliwahimiza maafisa uchunguzi kuhakikisha wanabaini haswa kilichojiri. Kutakuwa na madaktari hapa hata ingawaje watoto hawajajeruhiwa. Kuna watoto wengi ambao wadhaathirika kwa njia moja ama nyingine, kimawazo na kwa njia zingine. Serikali za kaunti na serikali ya kitaifa tutashirikiana ili tuweze kugaramia hiyo shughuli yote ya kuwapa hawa watoto wetu nafasi ya kupatiwa safari ya mwisho. Vilevile waziri wa elimu George Magoha alifika hapa huku akisisitiza kuwa hii ni mojawapo wa shule bora hapa nchini na kwamba sharti watachukua hatua za kisheria uchunguzi utakapokamilika. Let us continue to pray for our children who are still in the ICU and in the hospital, that by the grace of God, through his most infinite mercies, he can heal them and they can join their colleagues in school. Thank you very much. Kwa sasa shule hii itaendelea kufungwa hadi siku ya Jumatatu wiki ijayo, huku wazazi na wanafunzi wakiendelea kuomboleza huku wakisubiri uchunguzi kukamilika. Kimani Githuku, K24, saa 1.